Kama ungekuwa umewafunga na kazi mahali wanashika mshahara, hii maandamano haingekuwa. Kama ungekuwa umepeana help kwa universities, hii haingekuwa. Lakini wewe ni sikio la kufa. Au sikii. This round utasikia. Na mbunge yote mwenye ataunga sera za rais wetu Ruto zenye hazisaidii, tutakusalimia. Na niambie mapasta wote Kenya, please. Ndio wakora nyumba. Nyumba ya Mungu, wacheni ibaki nyumba ya Mungu. Mujamboni wa Kenya. Mujambo. Mimi nataka kushukuru Gen Z. Gen Z, mumefanya kazi nzuri sana. Na ninaweza waambia matokeo yenye mumefanya. Kitu ya kwanza, wale wabunge wa UDA tumewashona midomo. Tumewashona midomo kwa kuambia kwamba tutawasalimia. Na kusalimia ni kuenda kwao kucheza na kuku zao, ng'ombe zao. Yaani hata hiyo nyumba ya milioni kadhaa iende. Na mimi naona rais wetu Ruto, sikiza vijana, hawa watoto ukiendelea kuwaua kupitia polisi, hawa sio watu wa 70s, hawa ni watu wa millennium, juzi Gen Z, watu wa 205, 206 mpaka 96, 97. Please rais, utaua wangapi? Utaua wangapi? Huu ni dikteta huyu. Usione hao wazazi ni wajinga kwa kutuma watoto wao kuandamana. Badala ya utangeneze channel ya kuongea na hao watoto, wewe unawaua. And then unataka 2027 wakupigie kura. Hawa watoto wana kisasi ndani ya mioyo yao. Ndio. Na hii ni hatari. Watoto wa mbunge hawawezi tembea hivi saizi. Mbunge mwenyewe hawezi onekana. Tutaishi kwa inchi gani hii? Hawa watoto watapeleka kisasi mpaka kwa mapolisi na familia zao. Hapo ndio unatuelekeza kama inchi. Itakuwa tuking'ang'ania freedom, ukweli na haki, watoto watakuwa wanaandama mpaka polisi. Polisi ni mandugu zetu. Kwa nini mnatuua? Kwa nini mnaua watoto wenyu wenyewe? Hawa watoto wote ukiwaangalia wanaandamana, wako na time nyingi ya kukuja town na kuandamana, hawana kazi. Kama ungekuwa umewafunga na kazi mahali wanashika mshahara, hii maandamano haingekuwa. Kama ungekuwa umepeana help kwa universities, hii haingekuwa. Lakini wewe ni sikio la kufa. Au sikii. This round utasikia. Na mbunge yote mwenye ataunga sera za rais wetu Ruto zenye hazisaidii, tutakusalimia. Kwako tunakusalimia. Tutatafuta mpaka namba yako. Hatuwezi kaa na watu viziwi. Hatungependa inji yetu iwe katika maandamano. Lakini mumefanya kwamba vyenye mumeambiwa, hata sisi vyenye tutasikizana. Tit for tat is a fair game. Kenya inaelekea wapi? Imekuwa sasa wale wabunge wenye walikuwa wanaongea very rough. Cheregei yako wapi? Siaongee saa hii. Murukomeni yako wapi? Siaongee saa hii. Sudi yako wapi? Siaongee saa hii. Uone vyenye watakukujia. Atufai tukae hivi. Sasa next 2027 hatutataka chama yoyote. Ndio. Iwe UDA, iwe gani, hatutaki chama. Gen Z penye muko, tutajichagulia rais wetu. Tuchichagulie MCA wetu. Lakini hii old school ya kutunyonya, kutukandamiza,
ni viziwi, ni burukenge, hawasikii. Wanaonanga tu ni hao. Akiwalai mukiwaona kwanga mawe, ni mawe mawe, mukiwaona ni kelele. Na niambie mapasta wote Kenya, please, ndio wakora nyumba, nyumba ya Mungu, wacheni ibaki nyumba ya Mungu. Huyu Mungu wa Israeli, wacheni nyumba yake ibaki hivyo. Wacheni kuleta wanasiasa na biashara zao kwa nyumba ya Mungu. Ukiwaleta tutakuinukia. Watakuwa Jumapili wakishaenda tunakujia wewe. Na sio vizuri. Hatupendi tuishi hiyo njia kama wa Kenya. Unakaribisha watu wenye hatupendi. Mapepo. Watu wenye wanatunyonya. Unawakaribisha kwa nyumba ya Mungu sababu wamekuhonga kitu kidogo. Jinsi penye muko, hatutaki siasa kwa nyumba ya Mungu. Hatutaki, hatutaki. Wacheni nyumba Mungu iwe nyumba ya Mungu. Iwe rais, iwe wabunge wakikuja kuomba, wacha waombe ponapole, watoe sadaka yao waende. Lakini wakianza siasa hapo, tutawasalimia. Tutawasalimia na kusalimia, mnajua. Kimani Kuria tulimwambia, wewe wachana na hii kitu. Akasahau. Alisalimiwa. JNC, hiyo ndio kazi sasa. Na rais, wacha tukuambie. Wacha kujiweka katika hatari ya jinsi. Hao watoto wako kila mahali. Wewe unafikiria the way watoto wa raia wa Kenya wakiuliwa hivi? Unafikiria wako waonekane tu hapa, nini itafanyika? Hata nao watauliwa. Na hatutaki hiyo njia. Because wazazi wako na machungu. Wewe unatuma polisi waende waue watoto wa raia wa Kenya. Ni nini tunainukiana? Tunafaa tuwe tunapendana. Tunafaa tuwe na amani. Lakini sasa unatugonganisha. Unagonganisha polisi wetu na KDF. Sasa hii ni maisha gani hii? Maisha ya Ruto. Tutawachana na hiyo parliament. Lakini huku mashinani penye wabunge wanaishi, akiwalai mkiongea mbaya, tutawasalimia. JNC oye! JNC oye! Safari bado. Safari bado. Tukae kama Wakenya na tuheshimiane. Rais, usipotuheshimu na wabunge wako, na hata sisi hatutawaheshimu. Sababu wanakaa na sisi huku. Wasifikirie bunge ni inchi ama ni ng'ambo ama ni binguni. Wote ni wafisadi, na wafisadi tumewashona midomo. Mbunge, jaribu kuongea mbaya, tumekushona mdomo. Mimi nimemaliza.